Wakati dirisha la usajili likiwa wazi katika ligi kuu Tanzania bara, uongozi wa klabu ya Yanga umemtangaza kiungo Mudathir Yahya Abbas aliyeng'ara katika klabu ya Azam FC pamoja na Singida United iliyokuwa ikishiriki ligi kuu soka Tanzania bara. Kiungo huyo ameanza mazoezi na kikosi cha Yanga kuelekea michezo ya Kombe la Mapinduzi huko Zanzibar. Wakati huo huo, uongozi wa klabu ya Simba umemtangaza kocha mpya ambaye anakwenda kukinoa kikosi cha Wekundu Msimbazi Simba kuelekea michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika na michuano ya ligi kuu Tanzania bara. Kocha huyo aliyetumikia klabu ya Vipers aliondoka katika klabu hiyo ya Vipers ya huko Uganda hivi karibuni, anajiunga na Simba, huku uongozi wa klabu hiyo ukiwa na matumaini atawapa matokeo mazuri na kufanya vizuri kufikia hatua ya nusu fainali ligi ya mabingwa barani Afrika. Hii imejiri ikiwa ni baada ya Simba kumtangaza kocha Juma Mgunda kuwa anakuwa kocha wa muda, lakini sasa wanakwenda kufanya kazi pamoja na Brazil huyo aliyekuwa akifanya kazi katika klabu ya Vipers ya Uganda. Jumla ya watoto 40 wameshiriki mafunzo ya mchezo wa kuogelea yaliyoendeshwa katika kituo cha michezo cha Train to Gain, ambapo baada ya mashindano hayo baada ya mafunzo hayo watoto hao watashiriki mashindano ya wazi ya mchezo wa kuogelea. Hii ni college swimming camp ambayo tulianza mwezi Desemba. Baada ya sababu tunaendelea mpaka shule kufunguliwa. Tuko na watoto kama 40 ambao wanakuja kwenye session tofauti tofauti kulingana na msa. Na wengi kuja kujifunza kwa ajili ya kuogelea kwa usalama, kwa mapumziko, na wengine ambao tuko nao kwa ajili ya mashindano. Sisitiza kujifunza kuogelea na kujifunza kujiokoa, kwa sababu hata wanapotoka hapa wanaweza wakaenda kuogelea kwengine bila shida yoyote. Usalama zaidi tunawafundisha na kimchezo zaidi, ila hawa ambao wanakuja kwa kipindi hiki cha likizo, kwa sababu wanapata muda mchache, tunawafundisha zaidi usalama na kujiokoa wao wenyewe, kwa sababu tunawafundisha tu kuogelea, bali tunawafundisha usalama wa maji. Mkazi wa Kinyerezi jijini Dar es Salaam, Ayubu Anton, amekuwa mmoja kati ya mamia wa Tanzania wanaoibuka katika draw za papo kwa hapo za bahati nasibu ya biko zinazofanyika kila baada ya dakika tano baada ya kujishindia shilingi 100,000. Nimecheza biko, nimeshinda hiyo. Nimecheza shilingi 1,000 mara kwanza nikaliwa. Nikacheza 1,000 mara pili nikaliwa. Mara tatu nikashinda shilingi 2,500. Sikukata tamaa, hizo zote sikukata tamaa. Mara nne nimecheza tena, nikashinda 100,000 cash. Na hiyo hela ilikuwa na longolongo nilipe cash hapo hapo. Mwingi wa mbio za magari Kenny Block amefariki dunia kwenye ajali akiwa anaendesha chombo cha kutereza kwenye barafu, ambapo taarifa zinasema kuwa alikuwa na wenzake katika chombo hicho, lakini wakati anapata ajali hiyo na kufariki alikuwa peke yake. Mwingi huyo ataendelea kukumbukwa kwa video zake zilizotamba katika mtandao wa YouTube ambazo zimekuwa maarufu kwa jina la Gymkhana.